ايه بلال ايه؟ ايه سامع مويه؟ ليه سامع؟ بوكو مريمة؟ ايه؟ بوكو ايريا نكواني كدوة؟ أمي سامع كواني ما جواتي في كوباليانا وتعطى مامبيا كفيجا مريدو قبل ايجا نياندية كيا مويه؟ كيا Kio sanga ni kwa histori yake, nilikuwa hapo tu isabu. Yonacha ni kuambie. Bala ni kitaki magistrate orders to kunyanya mawido masamu. You're my friend, but when it comes to work, mimi I do not think that we work with friendship. Kio mbele ya kutani wana na napila marisati yao hapo sa hii. Kwa ni kuka video na mna hii wewe, bayi Nairobi hapana yako. Ani, unasema nini na Nairobi ni yako? Uwezi piga. No, but mwe, kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa Kumbavu, nikuja hapo. Kumbavu, nikuja hapo. Kumbavu, nikuja hapo.